Karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza mkate mtamu, mlaini sana na mzuri sana na rahisi sana kutengeneza. Karibuni sana. Kama hujasubscribe, please subscribe. Kama ni returning subscriber, asante sana and let's get straight into the video. Kwanza kabisa utaanza kwa kuchanganya your dry ingredients ambazo hii ni ngano. Ngano yako utakisha umepima vikombe 3, utaweka katika bakuli lako safi. Kisha utaweka Amira kijiko kimoja kikubwa. Baada ya kuweka Amira utaweka chumvi kijiko kimoja kidogo na sukari vijiko 2 vikubwa. Kama utaki kutumia sukari unaweza ukatumia asali vijiko 2 vikubwa. Kisha utachanganya vizuri kabisa, ndipo tutaanza kuweka ingredients zetu za maji. Ingredients zote au mahitaji yote nimeweka kwenye description box below. Naomba muangalie ili uweze kujua unahitaji nini kabla haujaanza kutengeneza mkate wako. Sasa tutaweka wet ingredients ambao ni maji ya uvuguvugu kikombe kimoja, alafu pia tutaweka robo kikombe ya maziwa. Kwa baada ya kuweka hapo tutaanza kukoroga, tutakoroga vizuri. Tukisha koroga tukiona inaanza kutengeneza bonge fulani, tutaweka Blueband au butter vijiko 3. Kisha weka Blueband, tutachanganya vizuri, alafu tutaanza sasa kukanda unga wetu kwa mkono. Kama una ile mashine ya kukandia ni rahisi zaidi na ni vizuri, unaweza ukatumia kuanzia tukianza ile step ya kwanza. Lakini kama hauna, utakanda unga wako vizuri kwa kutumia mkono kwa muda wa dakika 5. Hakikisha tu kwamba mikono yako ni misafi na kucha zako ni fupi ili usije ukaingiza uchafu katika mkate wako. Kwa utakanda unga wako kwa muda wa dakika 5 mpaka pale utakapo form donge zuri ambalo limekaa vizuri kabisa, ambalo sio lenye maji mengi. Na kama utaona kwamba donge lako linahitaji unga kidogo cha kukanda, utaongezea unga kidogo. Baada ya dakika 5 sasa donge lako utaliona litakuwa tayari limeshakuwa laini kabisa vizuri. Kama utataka kujua kwamba ile Amira yako inafanya kazi, kuna technique mbili ambayo mimi ya kwanza sikuifanya. Lakini technique ya pili, baada ya kukanda unaweza ukachukua donge lako ukalikata na kisu. Ukiona kuna vitobo ujue Amira yako imeshaanza kufanya kazi au imeshaanza kuwa activated. Lakini pia namna nyingine ya kujua kwamba Amira yako inafanya kazi, unaweza ukachukua maji yako ambao ni uvuguvugu ukaweka na Amira ukachanganya ukaiacha pembeni kwa muda dakika kama 10. Ukija kuangalia kwa juu utaona kama Amira yako imekuwa pale juu na imetengeneza kama mapovu fulani. Kwa hiyo unajua kwamba Amira yako inafanya kazi. Hapo utachukua chombo chako kisafi, utakipaka Blueband au utakipaka mafuta ambayo hayana harufu. Alafu utachukua donge lako utaliweka katika hicho chombo chako na kuifunika kwa kutumia labda cling film. Kama hauna cling film unaweza ukatumia kitambaa chako kisafi cha jikoni ukafunika na ukaiacha hapo jikoni kwenye sehemu yenye jua au kwenye sehemu yenye joto kwa muda wa lisali 1 mpaka pale itakapoongezeka mara 2 ya hiyo size ambayo donge lako lipo. Baada ya lisali 1 donge lako litakuwa limeshaongezeka in size kama mnavyoona donge langu hapo. Kwa nitaitoa cling film. Baada ya kuitoa nitapunch ili donge katikati ili kutoa hiyo hewa ambayo ni excess. Alafu sasa nitachukua unga wangu nitaweka katika sehemu yangu ya kukandia, alafu nitatoa donge langu nitaweka juu ya unga. Baada ya kuweka juu ya unga sasa nitachukua donge langu nitatengeneza kuwa mviringo mmoja, alafu nitachukua kile cha kusukumia, nitasukuma iwe kama flat lakini sio flat kabisa. Nitaisukuma tu iwe flat na iwe kama square, isiwe round. Baada ya hapo sasa nitaanza kuiroll iwe kama gogo. Kwa hiyo nitairoll kama hivyo mnavyoiona taratibu tu, na kisha tengeneza design kama ya gogo. Nitahakikisha nimeifunga kwa chini kidogo. Sitaibinya sana, nitaibinya tu kidogo kwa hapo chini kama mnavyoiona ili iweze kushikana. Baada ya hapo sasa tutaanza kuandaa chombo chetu cha kuwekea hii ngano yetu au mkate wetu ambao bado hatujauoka. Chombo changu ni hicho hapo. Nitachukua Blueband nitaipaka vizuri kwenye chombo changu kila mahali, hasa kwenye hizo kona ili mkate wangu usije ukashikia. Kisha nitachukua mkate wangu nitaweka katika chombo changu na nitaufunikia tena kwa muda kama nusu saa au lisaa mpaka pale utakapo double pia in size, ndipo tutaenda kuoka mkate wetu.
Baada ya nusu saa mkate wangu utakuwa umesha double in size. Nitaenda kubake kwa 180 degrees kwa muda wa dakika 20 mpaka pale utakapokuwa golden brown kwenye both sides. Na baada ya hapo, kama mnavyoona, mkate wetu tayari umeshakuwa wa brown, umeshaiva. Kwa hiyo nitauacha katika chombo chake baada ya kutoa kwa muda wa dakika kama 5, then nitakuja kwa ajili ya kutoa katika hiyo tin na kuweka pia pembeni ili upoe zaidi. Kama mlivyoona hapo, mkate wetu ulitoka kiurahisi sana kwa sababu tayari ulikuwa umeshaiva, na pia kwa sababu tini yangu nilipaka Blueband ya kutosha kwa mkate wa kugandia. Nitaacha mkate wangu katika hiyo rack mpaka pale utakapopoa kabisa. Ya mkate wetu kupoa, tutatransfer kwenye meza yetu kukatia, na tutakata mkate kwa kutumia kisu cha kukatia mkate. Lakini kama unapenda kula mkate wako ukiwa wa moto, unaweza ukaukata ukiwa bado wa moto, it's fine, na unaweza ukaula mkate wako. Huu mkate ni rahisi sana kutengeneza wapendwa. Kama mlivyoona, ingredients ni chache sana, rahisi sana kutengeneza. Ukiwa na mashine ya kukandia, ukiwa hauna, unaweza kutengeneza mkate wako na ukatoka mlaini. Nitakuja na the same recipe, lakini huu mkate tutaenda kubake kwenye jiko la mkaa kwa sababu najua watu wengi hawana oven. Kwa hiyo nashukuru sana kama mmeangalia hii video. Naomba pia muangalie na video zangu za huko chini wapendwa, ili muweze kujua vitu tofauti tofauti tunavyovipika na recipe tofauti tofauti. Nashukuru sana. Pia msisahau kunifollow Instagram, natumia the same name Miss Masao. Kule nakuwa na post short clips za recipe tofauti tofauti. Nashukuru sana. Msisahau kusubscribe, like na kucomment, na pia msisahau kushare kwa marafiki zenu na wapendwa wenu ili waweze kujifunza namna kutengeneza mkate mrahisi na mtamu sana. See you next time lovies. Bye bye.